Tunakuletea HP Color Laser Jet Pro MFP M283FDW. Laser ya rangi kwa utendaji wa hali ya juu wa kupiga chapa inayokupa ubora wa rangi wa kitaalamu. Na ukitumia app ya rununu ya HP Smart itakuhakikishia uzalishaji na kuweka huru mikono yako kwani unaweza chapisha, scan na unakili ukitumia simu yako wakati wowote popote. Unaweza tumia njia za mkato za Smart Task kupanga faili zako kwa kasi ya 50% zaidi ukihifadhi, kunakili au kusambaza risiti, mikataba na kadhalika kwa kugusa tu. Kasi hii ikifanikishwa na uwezo wa kitaalamu wa kuchapisha pande mbili pamoja na kipepesi. Kipengele cha usalama huhakikisha uko na usalama wa hali ya juu ikiwa na uwezo wa kutambua hatari na kuhakiki programu huku ikilinda data yako na kuhifadhi nishati kwa kutumia teknolojia ya kujiwasha na kujizima, hivyo huwa imewaka unapohitaji na kuzima iwapo hauitumii.